Safari yako katika mafanikio ya ufugaji ni pamoja na Bros Enterprises Agriculture Raise All. Sina budi kukualika katika kipindi chetu kizuri ambacho watu wengi tunaendelea kukifuatilia na tutazidi kukifuatilia, kwa sababu ni kipindi ambacho kinagusa maisha ya watu wengi ikiwemo viumbe hai wote kama ilivyo kwa sungura. Kwa hiyo leo tutazungumzia kuhusu chakula na episode zitazidi kuendelea. Na kama ulipitwa na ile video ya sababu tano zinazoweza kusababisha sungura wako afe, hakikisha unarejea hapa hapa katika channel yetu. Kuna mtu ambaye anapenda kuona mfugo wake akifa eti kwa sababu ya chakula. Leo channel ya Bros Enterprises tumekuletea aina nyingine ya chakula ambacho ukilisha sungura wako basi hawatapata madhara yoyote yale. Mbele yako hapa kuna nyasi ambazo watu wengi tumezoea kuona ng'ombe wakilishwa, lakini hizi ni nyasi ambazo sungura wanafaa zaidi kupata katika diet yao ya kila siku. Nyasi hizi hapa zina asili ya fimbo fimbo na hazina maji mengi ambayo yanaweza kaleta madhara kwa sungura. Kwa hiyo unapolisha sungura wako nyasi hizi, matokeo yanakuwa ni mazuri zaidi. Na zinapendeza unapozikata, unazipeleka sehemu ya kutunzia nyasi, unazianika kidogo na zinaweza zikanyauka kwa kivuli ama kwa jua. Vyovyote vile, ila ukilisha kivyovyote vile sungura wako hawatapata na madhara yoyote yale. Sijafahamu vizuri jina halisi la nyasi hizi, ingawa wenzetu kuna jina ambalo wamezipa na hilo jina ndo kama unavyoliona hapo. Kwa hiyo ili uendelee kupata mambo mengi zaidi kuhusiana na sungura simbilisi, hakikisha unaendelea kufuatilia channel yetu nzuri ya Bros Enterprises kwa elimu nyingi ambazo zitakupa manufaa ya uhakika kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa kutazama na tukutane katika video zingine.